Shukran sana Kip Korir kwa taarifa hiyo. Na tukiachana na haya, ni kwamba wavuvi kutoka Migori katika ufuo wa Sori kando ya ziwa Victoria wameghadhabishwa na jinsi samaki wao wanavyooza kutokana na ukosefu wa vifaa vya uhifadhi wa samaki. Wavuvi hao wanasema kwamba zaidi ya miezi miwili sasa wamepata hasara ya mamilioni ya pesa kutokana na uvuvi wa dagaa. Kwa siku wavuvi hao huvua takriban tani 2 hadi tani 3 za samaki hao. Kulingana na mwenyekiti wa usimamizi wa ufuo Justus Sabare, wakati wa msimu wa mvua wanalazimika kuuza samaki hao kwa bei iliyo ya chini zaidi kwa kampuni zinazotengeneza vyakula vya wanyama. Hii ni kwa sababu ya samaki huoza kwa haraka kutokana na ukosefu wa jua inayotegemea kuhifadhi samaki hao. Aidha, wanalalamika kwamba serikali iliwaahidi mashine za kukausha samaki hao ambazo bado hawajapokea. It's very bad because when our daga doesn't dry, our people are not going to the lake, our boti are not going to the lake. These our nets are remaining here because we cannot remove the wet daga we keep to the house. Usipokauka, ile bei ungeuza ikiwa imekauka inapungua. Ungeuza shilingi 1,500 ama 1,200, unakuja unauza 700 ama 800. Hiyo ni hasara tayari. Omena ikilala inanuka mpaka huyo president mwenyewe akikuja hapa haezi kaa kwa sababu harufu inanuka. Sasa tunaomba kama anaweza kutusaidia, atusaidie kwa sababu hapa ndio tunategemea chakula na watoto kusoma.